Since English ni official language mno Zambia, bara kafunika kuziwa maningi afunika vili vonsi. That's why kuskulu wama punisa na mchizungu kuti afunika uponzila. It's a must for him to know, to learn English. Elo mma offices basi nisa chizungu, kulibe language inangu ya mene bantu wama shita bwanji, ya mene bantu wama mno Zambia wafunzila.